wanaume, hata kama na feeling proud kuwa mwanaume, lakini tuko na shida bwana. But it's the way mwanaume, Mungu kama wewe ni mwanaume, shukuru Mungu alikuumba wewe mwanaume. Imagine wewe mwanaume ungekuwa ni mwanamke, ungekuwa unakaaje? Yaani mimi sasa ningekuwa mwanamke. Yaani ningekuwa na nini hapo hivi? Sijui ni mimi hata mwanaume kange hai nitongoza sasa mimi. Nashukuru Mungu sasa mimi ni mwanaume. So kuna kitu kingine kama sisi wanaume. Wanaume tuko na shida. Wanaume tuko na shida. Yaani umeoa pipi hata utafute aje, umuletee pesa aje. Lakini kama hujui kulima shamba, atakwenda kuona nazo kusema ndio hujui kutafuta. Na umemnunia kila kitu, sababu tu kazi ya usiku. Hujui kulima shamba. Lakini wengine hata tulima aje. Paro ni shida tu. Imagine kuna wengine mkizima ZTF. Uko juu, umechikaza, umeuma meno, umeleta sura ya ancestors wako, umeleta sura ya papu wako, unyaruwa mchao. Lakini mwanamke kaziki chochote. Imagine, lakini ya kanasonga nywele. Anasonga nywele. Sasa utajuaje umefika jamani?